Ni baraka kupata mvua na haidha ni hatari inayoendelea kuwakodolea macho wanaoendelea kuchezea maji yake. Ni mara si moja watu wamepoteza mali ya dhamana na kikubwa zaidi kupoteza maisha ya wanadamu. Watu wenye hekima wakionekana kupima ukali wa moto kwa incha za vidole. Na Jumamosi tarehe 4 Disemba mwaka 2021, wingu la simanzi liliwagubika wakazi wa kaunti ya Kitui eneo bunge la Mwingi baada ya basi lililokuwa na zaidi ya abiria 30 wa kanisa la Katoliki la St. Cecilia kusombwa na maji ya mto Enziu, huku takriban ya zaidi watu 20 wakipoteza maisha. Inaaminika kwamba washirika hao walioabiri basi ya shule ya St. Stephen Seminary walikuwa wanaelekea katika hafla ya harusi kabla ya kukumbana na mauti yao. Ni huzuni kwa jamaa na marafiki waliopoteza upendo wao katika ajali hiyo. Cha kutia hofu ni kwamba zaidi ya watu 10 walioaga dunia katika kisa hicho walikuwa familia moja. Jambo la kusikitisha kuendelea kushuhudia visa kama hivi, huku madereva wakiendelea kuhatarisha maisha ya watu katika msimu wa mvua. Haraka haraka daima haina baraka. Hekima kungoja kiasi cha maji kupungua kuliko kuhatarisha maisha ya binadamu haukusitisha safari yenyewe. Hulka kama hii inafaa kukoma kutekelezwa haswa na madereva wa magari ya umma. Baada ya kisa hicho, visa si moja zinaendelea kushuhudiwa, huku ikionekana kama mchezo wa paka na panya, huku binadamu wakiendelea kuchezea maji ya mito. Jina langu ni David Kennedy.